Hello watu wangu nguvu. Ripoti inayotufikia hivi punde ni kwamba Faith Mutanu ambaye anaaminika kuwa mtu wa karibu sana na marehemu Jeff Mwathi, na ukikumbuka vyema kabisa ndiye aliyemuunganisha na DJ Fatso kuweza kwenda pale kuweza kumfanyia kazi ya interior design. Faith Mutanu alikuwa business partner kwa biashara ambayo alikuwa ameiweka ya kuuza viatu pale Loisambu. Kulingana na habari zinazochipuka ni kwamba Faith Mutanu hajawahi fungua hilo duka lao la kuuza viatu tangu Jeff Mwathi alipoiaga dunia katika majengo ya Redwoods Apartment kule ambako DJ Fatso anakoishi. Walikuwa na biashara nyingine ya kufanya interior decoration ya manyumba ambayo hujulikana kama interior design. Ukumbuka vyema katika ripoti ya DCI waliweza kusema kwamba Faith Mutanu ni muhusika mkuu katika kifo chake, kwa kuwa alikuwa miongoni wa wale washukiwa ambao waliweza kuspend time na yeye hadi time yake ya kuweza kuiaga dunia.